kuwa na matumaini na maisha yako. Hata nikifa leo utakuwa na nafasi ya kunikumbuka na kuhadithia jukuu zangu. Mama, usiseme hivyo. Maisha yangu yalikuwa na nafasi kubwa sana ya furaha kama tu ningekuwepo. Na swala kufa siwezi kuzungumzia sana. Kwa nini safari hii inaweza kuwa ni zamu yangu hata kwa kuilazimisha. Maisha yangu bado ni vumbi la macho. Kwa nini nahisi upweke sana? Kwa niko peke yangu. Labda huko aliko mama yangu, angalau angelikuwa na mtoto. Ningefarijika sana. Kwa babangu hana nafasi tena. Maisha yangu bado ni chachu ya maisha. Lakini tumwachie Mungu. Mwanangu, maisha yanaweza kuwa ndio fimbo ya kujua dunia. Na matatizo ndio sehemu ya maisha. Hukujua kama leo ungekuwa na nafasi kubwa katika kampuni ya Fulod. Ujue kuwa Mungu hawezi kukupa yote mama. Kama kukunyima mengi kiwemo na toni. La msingi hapa ni kusoma sana elimu dunia na elimu dini. Naomba uzingatie hayo. Nadhani umenielewa eh? Sawa mama, nimekuelewa. Unajua maneno yako ni mazito. Na uzito wake haulinganishwi na kitu chochote hapa duniani. Kwa haraka kwa mtu asiyeelewa anaweza kuona ni mepesi, lakini inahitaji umakini na hekima ili uweze kuyaelewa. Mama, na mengi sana moyoni mwangu. Na naumia na mengi sana. Lakini sina budi kumshukuru Mungu. Susi, wewe sasa ni wa kwangu. Mimi naujua utu wa binadamu. Mungu kanipa moja tu. Najua makosa yangu na namuomba Mwenyezi Mungu anisamehe kwa makosa yote ninayoyatenda. Nahitaji kukutunza wewe kadri nitakavyoweza. Najua mengi tu yatasema. Ila nakupa muda mfupi tu ili uone maisha yako na familia yako. Mama, nitamka neno moja ndani ya nafsi yangu. Asante. Asante iliyojaa ukweli na uaminifu mkubwa sana kwako. Nahitaji kukutunza na kumtunza babangu kwa hali alionayo. Namthamini sana babangu. Na na sababu nyingi sana za kumthamini. Mama pia na nafasi yake, lakini ndio hivyo tena. Suzi, naomba unielewe. Hebu vua hiyo pete ili uwe huru upate mwenza. Uone kama inakuweka kifungoni. Nafikiri nilivyosema hivyo umenielewa eh? Sawa. Sawa mama, nimekuelewa. Lakini naomba nafasi ili niweze kuwa na maamuzi sahihi ili baadaye nisije nikajuta. Unajua wanaume wapo na wanaendelea kuwepo. Lakini wengi wao sio wa kweli. Kwa nini neno la kupenda kwao ni sawa sawa na muziki tu ndani ya redio? Naomba nipe nafasi. Nikiwa tayari nitakujibu. Ngoja nikakuletee juice. Sawa.